Hey, mambo vipi? Kwa jina naitwa Director Van. Nimefundisha namna ya kusave rangi ambayo kwa picha ambayo umewesha edit, yani kama una picha yako umeedit, unasema hii rangi nataka niwe natumia katika picha zangu zote. Sasa namna ya kuisave ili kila picha uweze kuitumia. Twende pamoja. Yes, hatua kwanza nitafungua project kama hivyo unavyoiona, kisha hatua ya pili nitatafuta picha ya kudrag, kwa mfano kama hii. Yes, nitadrag picha yangu. Nikishaanza kudrag picha yangu, sasa nitaiedit. Nitaiedit picha yangu. Twende pamoja. So navyoedit picha yangu nitaiedit kwa umakini. Kwa makini kabisa. Then kabla sijabonyeza okay, nitakuja sehemu pa kusave picha yangu. Nitasave setting. Hapa nitaweka all. Then nitasave. Nitaiandika jina, nitaiandika mtoto. Nitabonyeza okay. Hapo nitabonyeza enter. Kwa picha yangu hapa ilipofika, imefika katika stage kiwango kizuri, kwa hiyo mimi nisha save picha yangu. Hatua ya pili nitadrag picha nyingine. Tabonyeza open. Tarudi kule. Hapo nitakuja hapa preset. Nitafuta preset yangu. Hapa. Then nitabonyeza okay. Kama kuna kitu cha kuongeza nitaongeza, cha kupunguza nitapunguza katika picha yangu. Labda hii imezidi sana. So mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Labda tujaribu tena picha nyingine. Na hii process ya kusave preset inafanyika katika program zote za Adobe Premiere na preset nyingi sana. Hizi zote tunazoona ni preset hizi ambazo zimesaviwa zipo. Kwa kama ukizihitaji unaweza ukachukua namba yangu ukanitafuta, tujue zinakufikiaje hizo preset. Yes, kufika hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwa jina la Director Vanel, usisahau kucomment na kusubscribe. Pia nimezaminiwa kabisa na One Touch Studios, unaweza ukafollow, unaweza ukawafollow ukaja ukaona kazi zao. Kama utazipenda the way utaweza kubadilishana nao contact ili mambo mengine yaende poa. Nasema asanteni.